الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. تنشكر الله سبحانه وتعالى لكم تكريح من أمان متم محمد صلى الله عليه وسلم. Katika programu yetu ya leo insha Allah tutazungumzia kuhusiana na umuhimu wa wakati, time. Ya, kwa sababu miongoni mwa neema ambazo kwamba ni muhimu kwa binadamu ni ile neema ya wakati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal-faragh. Kuna neema mbili ambazo kwamba watu wanachukulia for granted, watu wanachukulia rahisi. Neema ya kwanza ni afya. Mtu hajui thamani ya afya mpaka atakapokuwa mgonjwa ndo atajua kumbe afya ni muhimu. So Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema neema ya kwanza ambayo kwamba watu hawatilii maanani, wanachukulia rahisi, ni afya. Ya pili al-faragh. Faragh ni ile chance, ni ile opportunity uko nayo, ni ile wakati ambao kwamba uko nayo unaweza kufanya vitu zako, lakini ikawa mtu hachukulii maanani, hachukulii umuhimu. So leo inshallah tutaenda kuzungumzia kuhusiana na umuhimu ya wakati, kwa sababu wakati ndiyo maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu kuhesabika kwake, unajua kila kitu kuna kitu yake ya kuhesabia. Mfano ukipiga hesabu ya kutoka mfano Nairobi paka Mombasa utatumia nini? Kilometers, si ndio? Yeah. Ukitaka kupima mfano sehemu ndogo tu kutoka hapa mpaka hapa utatumia kama centimeters, si ndio? Ukitaka kupima sukari, ukitaka kupima unga, ukitaka kupima mchele, ukitaka kupima maharagwe, tunatumia kipimo gani? Kilograms ama grams, si ndio? Yeah. Kwa hivyo kila kitu iko na measurement yake, sio? So na binadamu, ukitaka kupima kipimo cha binadamu vile ataishi hapa duniani, tunatumia nini? Tunatumia years ama tunatumia age, umri wa binadamu. Sasa hiyo umri wa binadamu ndio hiyo time inakuja pale pale. Unaona? Ndio maana ikitokea mtu amefariki unaambia yule time yake imefika, kwa sababu kila mtu akona time yake ya kuondoka hapa duniani. Kila mtu akona time yake ambapo kwamba atakuja hapa duniani, na kuna ile time ambapo kwamba mtu atafanya nini? Ataondoka hapa duniani. Okay? So nadhani tumefahamiana kuhusiana na tumejua ya kuwa kipimo cha umri wa binadamu ni time ambapo kwamba ataishi hapa duniani. Hilo ni jambo la kwanza ambalo kwamba tunafaa kuzingatia. Kitu ya pili, maadamu sasa tushajua ya kwamba hii time ni kitu muhimu kwa binadamu, tunafaa kuangalia vile tutapangilia mambo yetu. Na vile tunafaa kuangalia, kwa sababu time ni rasul mali, yani rasilimali, ni resource ambayo kwamba ni muhimu. Kwa hivyo kichochote ambacho kwamba ni muhimu si mtu anafaa kuchunga. Sasa mfano mtu ako na pesa, tuseme mtu ako na 300,000. Si mtu ataangalia vile atachunga ile pesa. Ama utaiweka juu ya meza hivi. Uwezi kuyachilia tu hivi. Kuna vile mtu anachunga ile pesa yake. Sasa sisi tunajua kuchunga pesa, lakini hatujui kuchunga nini? Kuchunga wakati. Mtu hajui thamani ya wakati. Mpaka itafika kiwango katika umri fulani katika maisha ndio mtu atakuja kujua umuhimu ya wakati. Sasa hivi vijana wengi sasa hivi hawajui umuhimu wa wakati. Na kuna theory watu walikuja na hiyo fikra ya kuhusiana, hiyo theory inazungumzia mambo matatu. Inazungumzia kuhusu pesa, inazungumzia kuhusiana na wakati, na inazungumzia kuhusiana na energy, yani nguvu ya binadamu. Unaona? Hizi vitu vitatu. Tumesema kwanza ni gani? Money, pesa. Ya pili ni time, wakati. Na tatu ni energy. Hizi vitu vitatu. Sisi watu tunapitia katika umri au katika haya maisha mambo hayo matatu. Katika watu wengi yani. So hizi vitu vitatu nitagawanya katika three stages. Stage ya ujana, wakati mtu ni youth, ni kijana mdogo. Alafu stages ambao kwamba ni ya mtu umri wa makamo. Tukisema umri wa makamo, maybe ni kuanzia kama 25 years to 30 years to 40 years to 45 years to 50. Alafu ile ya uzee tuseme kuanzia 50 years, 60 years kwenda mbele. Pamoja kila mtu ako na fikra yake. Tukianza definition ya kijana ni umri ngapi ama mzee ni miaka mingapi, kila mtu atakupa maoni yake. Almuhimu ni kwa tutaganya umri katika sehemu tatu. Mtu akikuwa kijana mdogo, yani akikuwa kijana ambao kwamba labda yuko high school level ama university level. Okay? High school level ama university level. Hiyo ni stage ya kwanza ya ujana. Alafu stage ya pili ya umri ni ile wakati mtu sasa ameoa na kuna family na kuna watoto. Hiyo umri. Maybe ni 25 years,
maybe ni 30 years, maybe ni 35 years, wakati mtu ameoa na kuna family na watoto. Umri ya tatu ni ile wakati mtu amekuwa mzee. Ashasomesha watoto wake sasa, watoto wake wameshakuwa wakubwa. Maybe akuna wajukuu. Nadhani tumefahamiana hapo. So hiyo ni ya tatu. Sasa katika hizi kategori tatu, tukianza na kategori ya kwanza ya kijana mwenye ako high school ama ako university. Mostly utapata hawa vijana wenye ako high school ama university, they have two things and they lack one thing. Wakuna vitu viwili na wamekosa vitu kitu kimoja. Sawa. Ukiangalia kijana ambaye kwamba yuko high school ama yuko university, huyu kijana akona energy. Sasa ni kijana, he's very young, energetic. Hata kukiwa na kitu akutaka kubeba, na wewe kijana saidia hapo, si ndio? Ako very energetic. Na huyo kijana mwenye kwa high school ama college ama university akona time. Ako very energetic, akona nguvu yake ya afya alhamdulillah na akona time. Ile kitu amekosa ni nini? Pesa. Amekosa? Yes. Naona. Kenda kwa university, hizi ma university zetu. Utapata kuona hao vijana, mashallah. They are very energetic. Okay? Yeah. And they have a lot of time. Ndio utaona sana sana wako TikTok, wako sana Instagram, unaona? Yes, wanakaa tu, wanapiga gumzo, wanapiga story, wanaenda tu, mtu anacheza basketball the whole day, mtu anacheza football the whole day, mtu anacheza PlayStation the whole day, na zile games zingine watu wanajua. Because ako na lot of, lakini ile kitu amekosa nini? Pesa. Sawa. Now that ashamaliza college, ashamaliza university, ameanza kufanya kazi. Ameanza kufanya? Wakati mtu ameanza kufanya kazi, anaanza kupata pesa. Pesa ni tamu, sio? Yeah. The more you get money, the more unakuwa na ile tamaa ya kupata pesa. Unajua pesa? The more ikianza kuzidi, the more unahitajia mingi zaidi. Okay? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema law anna ibn adam wadian min dhahabin ahabba an yakuna lahu wadiani. Lau mwanadamu atakuwa na milima miwili ya dhahabu au mabonde mawili ya dhahabu kubwa, okay, atatamani apate tena nyingine. Wewe ushasikia mtu wengine anasema mimi nikipata tu 5 million bas hakuna kitu nitafanya, nitastarehe tu na hiyo pesa, nitakaa tu msikitini na swali ibada yangu, naenda nyumbani. Hiyo story nyingi watu wasema, lakini akianza kupata hiyo pesa, ile tamaa inazidi. So katika pesa, ukipata pesa, tamaa ina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha hilo kupitia hadith. Lau anna libni adama wadian min dhahabin. Lau kwamba binadamu angekuwa na mlima moja dhahabu, bonde moja dhahabu, ahabba an yakuna lahu wadiani. Atatamana kuwa na nyingine, akuwa na mlima nyingine tena ya dhahabu. Okay? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwisho wa hadith, hakuna kitu ambacho kwamba itamtosheleza binadamu isipokuwa ni mchanga. Wakati pale mtu amekufa, amefariki, tamaa imefanya nini? Imekatika. Nadhani tumefahamiana. Sasa turudi katika hii kategoria ya pili ya umri. Kategoria ya kwanza ni wakati mtu either yuko high school ama yuko college ama university. Kategoria ya pili ni pale ashamaliza university, ameanza kupata kazi, ameanza kushika pesa. So wakati ameanza kushika pesa, tuseme yeye mfano ameajiriwa. Wakati ameanza kujiriwa amepata kazi. Tuseme mfano yeye ni daktari ama yeye ni engineer ama yeye ni any other profession, yeye ni mwalimu ama any other profession that you know. Wakati ameanza kufanya ile kazi, sasa ameanza kupata pesa. Wakati akipata pesa, tamaa inafanya nini? Inaongezeka. Ndipo pale utapata mtu ni daktari, amejiriwa hii hospitali. Si mnajua madaktari wanalipwa pesa mzuri. Japo wao wengine hulalamika wasema pesa sio mzuri, but in reality madaktari wanalipwa. Yes. Na vijana wengi, youth wengi, wasichana ukiuliza profession kwa class, hutakosa mmoja asema nataka kuwa doctor. One of their main reason anataka kuwa doctor because anapata pesa mzuri. Sasa wakati ameanza kupata ile pesa mzuri, sasa amejiriwa hospitali, amepata pesa mzuri. Sawa? Siku na masaa anafanya kazi. Wakati amefanya ile kazi na amepata ile pesa mzuri, si aende nyumbani akapumzike? Yeah. So, huyu daktari kweli anaenda nyumbani kupumzika? Haendi. Anaenda wapi? Anaenda hospitali nyingine ya pili. Okay? Yeah. Main motivation ni pesa. Sio kitu nyingine. Okay? So anaenda hospitali ya pili. Anatibu wagonjwa hapa na pale. Anapata pesa. Sasa amepata hii pesa imetosha. Si aende nyumbani? Anaenda tena hospitali nyingine ya ngapi? Ya tatu. Anaenda kufanya kazi, anapata? Anapata hela. Akifika nyumbani, madaktari wengine akifika nyumbani, bibi amelala. Watoto wamelala, kila mtu ameingia nyumbani amechoka, anakula chakula na
Kesho asubuhi akirauka akimaliza tu kuswali alfajiri, hata wengine labda ni Waislamu na hawasali alfajiri, anarukia wapi? Kazini. Main motivation kwa nini mtu anaenda kazini ni nini? Pesa. Na hiyo ndio uhakika. Main motivation ya mtu kufanya kazi ni pesa. Sasa hii edge, huyu mtu ambaye kwamba tumepeana mfano wa daktari na labda ni mwalimu pia wa shule. Sasa amemaliza kazi saa 10 shule. Saenda nyumbani akapumzika, anaenda kufanya tuition. Sawa? Anaenda kufanya tuition hapa, anaingiza do. Anaenda kwingine anaingiza do, anaenda kwingine anaingiza do. Sawa? Yeah, same way mtu ambaye kwamba ni software engineer. Anafanya hii kampuni anaingiza do, akimaliza siende nyumbani, Some of them or most of them haendi, anaenda mali kwingine, anasema mimi ni consultant, mimi napeana ushauri. So anapeana ushauri anapata? So utapata katika hiyo edge. Edge gani? Ya mtu ambaye kwamba ameanza kufanya kazi. Ameanza kufanya? Yes. Huyu mtu anakuwa ni mwenye kucollect pesa. Sawa? So anakuwa na pesa na ako na energy, because you cannot work without energy. Ni kweli ama si kweli? Lazima ukue na afya. Lazima ukue na energy. Ndio uanze kufanya nini? Kazi. Sasa huyu jamaa ako na mambo mangapi? Mawili. Ile kitu ako nayo, ako na pesa, because he's getting more money kila wakati account inaongezeka. Okay? Na ako na energy ya kufanya? Lakini hana nini? Time ndo amekosa. Hana time ya kufuatilia watoto wake performance school. Unaona? Ndio maana inafikia kiwango mtoto anasoma shule, hakuna siku unaona mzazi amekuja. Mtoto amesoma for 3 months, for 5 months, hata kuna wengine for 1 year. Mtoto amesoma madrasa for 1 year, hakuna hata siku moja umewahi kuona mzazi wake amekuja madrasa au shule kufuatilia masomo ya mtoto wake. Why? Because he's busy making money. Okay? So anatumia umri wake kutafuta pesa na ina energy. Ile kiso, ile kitu amekosa ni time. Ndio maana kuna wengine katika hiyo age anatamani lao apate time, a enroll class, ajiendeleza Quran, lakini hapati time because ako busy natafuta hela. Hela ni mtihani. Unaona? Mwingine anatamani lao mimi ningekuwa najua Kiarabu, lakini hana time ya kusoma Arabic katika hiyo age. Previously alikuwa na ile time. Previously. Wakati gani alikuwa na hiyo time? Yes, when he was high school, when he was in college, when he was in university. Alikuwa na enough time ya kufanya hizo vitu. Lakini hakutumia time yake vizuri. Sasa hiyo marhala imeisha, hiyo stage imeisha. Amekuja ile marhala ya kwamba yeye yuko katika marriage, yuko katika family. So akona pesa. Okay? Yeah, na akona energy but hana time. Tumefahamiana hapo? Tunaingia kategori ya mwisho. Kategori ya mwisho ni kategori gani? Ya uzee. Kategori ya? Aha. Sasa unajua, ukiangalia, nyi chunguzeni, hata hapa Nairobi, chunguzeni, wale watu ambao kwamba wako na pesa, angalia hizi ma-apartments zenye watu wanajenga. Sawa? Hizo ma-apartments, ulizia ni za kina nani? Hao watu wenye wana-own hizo apartment, je, ni watu ambao kwamba kwa high school? Ama kwa college ama university? Ah, ah. Most of them when you wanna own hizi ma estate, ma apartment na hizo magari kubwa kubwa, sijui ma V8, Mercedes na sijui kina nani hizo magari, ni watu ambao kwamba age yao ni ya uzee. Okay? Washa collect a lot of money, they have invested a lot of money. Okay? Yeah, so pesa inaingia tu. So ukiangalia hao wazee wengi au baadhi yao, mashaallah, pesa wako wako nayo. Aha. Kitu gani nyingine? Time. They have time. Wazee hawarauki. Yes, labda akimaliza alfajiri anafanya adhkari yake, anakaa tu kwa nyumba. Saa 3, saa 4 anakaa tu, anasikiza kiredio chake, ama anaangalia TV, anafuatilia habari, ama ndio muona akona gazeti. Sasa hivi tukienda kwa nyumba sasa hivi, sasa ni around saa 5, si ndio? Saa 5, saa 6. Ukienda kwa nyumba, watoto wameenda madrasa. Sawa? Na wale ambao kwamba wako na family, wanaanza kufanya kazi wako job. Sasa ukienda kwa nyumba wengi utapata ngina nani? Wazee. Wanekaa wanataka upiga na jua, wanataka kupata sunlight. So wakati mtu amefikia uzee sasa, ako na nini na nini na kitu gani hana? Kitu ya kwanza yenye ako nayo ni pesa. Kitu ya pili ako nayo ni time. Ile kitu amekosa ni nini? Energy. Nguvu imefanya nini? Imeisha kwa sababu ya uzee wake. Nadhani hii theory tumeifahamu vizuri. Yeah. So wakati umefahamu hii theory vizuri,
utajua namna kujipangia. Utajua namna kujipangia. Kivipi? Unapokuwa ni kijana sahihi. Na sisi tunazungumza na vijana. Unapokuwa wewe ni kijana, uko na wakati. Wallahi, hiyo time ni neema kubwa. Tumia muda wako vizuri. Kwa masikitiko niulizeni. Nyinyi vijana wenzangu, mimi pia ni kijana. Je, vijana wengi wanatumia muda wao vizuri ama hawatumii muda wao vizuri? Yes, vijana wengi wanapoteza time. Yes, hizo zinaitwa time wasters. Okay? Kuna vitu ambavyo kwamba zinapoteza time yao. Miongoni mwa hizo vitu ni gani? Nani atanitajia miongoni mwa vitu ambavyo kwamba zinapoteza time? Hmm? Mihadarati. Unapata kijana anavuta shisha, anakula mogoka, anakula miraa, okay? Anavuta bangi, anavuta sigara, anakunywa pombe. So anaingia katika mihadarati. Ile mihadarati inampotezea muda wake. Yeye anafurahi kwa sahihi, si ndio? Yeah, kijana anayevuta bangi, anakula mboga na kutumia mihadarati, anaivuta shisha, na wengine pia ni wasichana kwa masikitiko. Sahihi anafurahi. Lakini itafika umri wake, itafika wakati ataanza kufanya nini? Kujutia. Kwa hivyo tunaambia yule mwenye kijana ambaye kwamba anatumia mihadarati achane na hizo vitu. Kwa sababu nini? Zinampotezea umri wake na time yake. Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba inapoteza wakati ni nini? Nyingine. Bad company. Bad? Yes. So you should have good friends. You should have good company. Unaona? Ukikuwa na marafiki wazuri, watakuelekeza katika njia nzuri. Lakini ukikuwa na marafiki ambao kwamba si wazuri, atakuchukulia time yako. Si mtu anaweza kuchukulia pesa yako. Yes, mtu anaweza kuchukulia pesa yako in so many ways, in different ways. Like for example, mtu anaweza kuja akakopesha. Bro, nikopeshe na 200. Unampa 200. Sasa amechukua pesa yako. Mtu anaweza kuiba pesa yako. Si bado amechukua? Je, tumewahi kufikiria kwamba mtu anaweza kuchukulia time yako? Yeah, na mtu anachukua time yako kivipi? Si Mwenyezi Mungu amekupa neema ya wakati. Amekupa 24 hours in a day. Okay? Sasa kuna mtu hakuchukuli pesa yako. Ile kitu anakuchukulia ni nini? Time yako. Anakuchukulia vipi time yako? Anakwambia bro, twende tukacheze ball. Je, mnaenda kucheza ball? Of which hiyo time ungetumia kuhifadhi Qur'an. Kwa muda miaka miwili mitatu ungekuwa ni hafidhul Qur'an. Tofauti ya wewe ambao kwamba hujahifadhi Qur'an na yule ambao kwamba amehifadhi Qur'an, tofauti, one of the differences is the time. Huyu alitumia muda wake kuhifadhi Qur'an na huyu aliwaste time yake. Badala ya kuhifadhi Qur'an, yeye anafanya mchezo. Sawa? So, bad friends, bad company ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba inapoteza time ya mtu. Okay? Kwa hivyo angalia nani ambaye kwamba unamfanya rafiki. Ama sivyo utakwambia, "Bro, twende tukacheze PS, PlayStation." Okay? Twende tukawatch movies. Wengine siku hizi maal asaf kwa masikitiko, kuna baadhi ya vijana na wasichana huku Nairobi wameanzisha system inaitwa adventures. Wavulana na wasichana wanakodisha basi, wanaenda kulipa mahali, wanaenda huko wanafanya upuzi. Upuzi ya nini? Wanaeka music, wana dance, wanacheza games za upuzi, na wavulana na wasichana wako pamoja. Je, hii inafaa ama haifai Kiislamu? Haifai Kiislamu. Lakini wasichana wanafanya na vijana wanafanya. Hawa ni vijana. They have energy and they have time, but they don't have money. Ile pesa anatumia ni yake. Most of them hiyo pesa si yao. Ni pesa ya nani? Ya mzazi. So anatumia pesa ya mzazi vibaya katika kuwaste time yake. Mtu kama huyu akiendelea hivi, kweli atafanikiwa katika maisha yake? Yeah. Kwa hivyo watu wanafaa kuacha hizo tabia. Sio tabia mzuri ya vijana na wasichana kukodisha basi, kodisha gari, wanaenda sijui wapi. Okay? Without the knowledge of their parents. Wazazi hawajui. Like wazazi wako katika ile stage. Wazazi wako katika stage gani? They are busy with what? Making money. Because they are energetic. But they don't have time to monitor their children, their kids, their daughters and sons. So now hawana time ya kufuatilia, na hawa vijana wako na time, so wanapoteza time yao katika upuzi. Alafu baadaye mtu anakuja ku-regret. Okay? Na hiyo kwamba wasichana na vijana wanaenda huko mahali, wanacheza, sijua wanapakana nini, sijua wanarusha nini, hiyo kitu haifai. Na wao wanafanya because they have time, but they don't have plans. They don't have, yes, hawafikiri about their future. Ile future anafaa kufikiria ni akhira yao.
wewe unatangamana na wanawake hivi unafanya mambo ya haram. Mtu kama huyu kweli ana atakuwa na matarajio kupata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna matarajio ya janna because wewe haufanyi vitu za kukupeleka wapi? Janna. Ile kitu mtu anafanya ni ya kumpeleka motoni wal iyadhu billah. So kama kuna watu wanafanya vitu kama hizo wanafaa kuachana nazo na kurudi kwa Allah. Na wajue kuwa wanapoteza umri yao because sisi tunazungumzia kuhusiana na umri ambao kwamba ni time. Okay? Na pia wanajaribia heshima yao. Okay? Na pia wanafanya vitu zenye hata kikuwa watu wazima hangependa watoto wao wafanye vitu kama hizo. But they are ignorant. Na sometimes hao vijana na wasichana wamepotea because unfortunately their parents they don't have time to guide them, to mentor them, to be with them. Now that these parents, they don't have time to coach their children, to mentor them, to be with them. So wao wanatafuta alternative. Wanatafuta alternative. Yeah, because hao vijana na wasichana hawajapata mtu wa kumentor. Okay? Hawajapata institution ambayo kwamba itawaguide wao katika njia ya sawa. So tunazungumzia kuhusiana na vitu ambavyo kwamba zinapoteza muda, zinapoteza time ambayo kwamba ni bad friends. Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba inapoteza time ni social media. Social, na hiyo ndio one of the great time wasters. Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba inapoteza time ya mtu sana ni mtandao. Like 20 years ago from now, sahi tuko 2024. 20 years ago there was no Instagram. Hakukuwa na Instagram. Hakukuwa na TikTok. Hakukuwa na Snapchat. Okay? Hakukuwa na hizo vitu. Okay? So, watu walikuwa kipostitiza time wakutumia vitu nyingine. Maybe wakitaka kuwaste time yao, maybe they have to come out from their homes. Waende mahali fulani, wakacheze, wakafanya ujinga fulani na nini. Lakini siku hizi, you can waste your time hali ya kuwa uko nyumbani kutumia mtandao. You can waste your time hali ya kuwa uko shule kutumia mtandao. You can waste your time hali popote uko kutumia nini? Mtandao. Unaona? Na hiyo ndiyo kitu ambayo kwamba inapoteza muda ya vijana wengi na wasichana wengi. Hichi kipindi kinaitwa nasaha kwa vijana. Pamoja na kwamba hizi nasaha pia zinasaidia wazazi. Lakini tuambie vijana, ukiona mzazi wako amekuzuilia wewe usitumie mobile phone, usione vibaya. Ni kwamba huyu mzazi anakutakia wewe mazuri. Kila kitu kiko na time yake. Kila kitu kiko na yes. Sasa wewe wakati ni kijana, mzazi amekutumia amekwambia usitumie mobile phone. Hata utakapokuwa 30 years, utaambiwa hivyo na mzazi ama 35 years ama 28 years. Sio wakati sasa utakuwa na mobile phone yako. Mzazi hata kuuliza? Mzazi atafanya nini? Hata kuuliza. Because umefikia katika age ambapo kwamba you can use phone vile unavyotaka wewe. Lakini sahihi mtu katika ujana ni katika marhala, ni katika stage ambapo kwamba mzazi asipoweka control vizuri, huyo kijana anapotea. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo kama wewe ni kijana au ni msana na mzazi anakukataza simu, usione vibaya. Ni kwamba amekukataza ile simu, anataka utumie muda wako katika vitu ambapo kwamba vitakusaidia. Miongoni mwa hizo vitu ni masomo. Inshallah tutawahi kuzungumzia kuhusu focus. Katika hizi vipindi sisi tunazungumzia kuhusu life skills, vitu ambavyo kwamba mtu anafaa kuwa nazo katika maisha yake. Mfano mtu anajua, mtu anafaa kujua how to manage time katika maisha yake, mtu anafaa kujua how to communicate katika maisha yake, mtu anafaa kujua how to interact with people katika maisha yake. You should have creativity, uwe ni mbunifu, unaweza kufanya kitu ambapo kwamba itakusaidia. Okay? Katika hii kipindi yetu pia tutazungumzia how to plan for your future. Okay? Vile utajiendeleza katika dini, vile utajiendeleza katika dunia yako, vile utajiendeleza katika mambo yako yote. Hii ni life skills ambayo kwamba tunafundishana. Okay? Yeah. So miongoni mwa hizo vitu pia tutazungumzia kuhusu focus. Because baadhi ya vijana wamekosa focus. They don't have direction. Okay? Or they don't know the direction. Yeah, that's the right word. They don't know where they're going to. So mtu anakuwa na speed nyingi kwa maisha yake, but hajui anaenda wapi. Ndio maana ile mfano tukazungumzia jana. Okay? Jana ile mfano tulizungumzia, utapata mtu amemaliza kuswali salatu dhuhri. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Si basi ukae dakika 5 10 ufanye adhkar, umsabih Allah. Ulete takbir, ulete tasbih, okay, ulete tahmid, usome ayatul kursi, usome muawidhat.
unamwona mtu amemaliza swala, ameamka mbio mbio. Anatoka msikitini. Ehe. Unatoka msikitini unakimbilia nini huko nje? Je, uko na mgonjwa anakusubiria? Je, ni mama amekwambia anatakutuma mahali au kuna mtu labda mko na appointment na yeye? Okay, kuna wengine wako na haraka, wako na shughuli fulani wamepangia. But wengine hawana. Okay? Hana lengo yote. Yeye bora tu ameweza kuswali anataka kutoka. Sasa unamuona huyu mtu anatoka haraka. Baada kwamba ametoka haraka utampata uko pale nje ya msikiti. Anakaa, anaangalia tu magari zikipita na watu wakipita. So ako na speed lakini hana direction. That's why mmoja kati ya watu akasema direction is better than speed. Direction is better than yes. Before once speed zako za kutembea, asubuhi umeamka, you should know where I'm going to. You should have a plan for your day. You should have a schedule. You should have like a timetable. You should have a plan for your day. Ukikuwa unaishi kama hivyo, time yako haitaenda bure. Sisi tunapoteza muda because hatujui thamani ya wakati. Hatujui thamani ya tutachukua pumziko fupi, alafu tutarudi inshallah. Salamu alaikum. Na skills katika kila analifanya yeye. So katika time ni vizuri tujue how we can manage our time. Once you know how to manage your time, you'll not waste your time. Okay? Yeah. Na vile vile itakusaidia kukuwa productive katika maisha yako. Utakuwa ni mtu ambaye kwamba ni wa maana. Utakuwa ni mtu ambaye kwamba you add value to other people. Unaona? Unajua katika hii maisha kuna watu ambao kwamba ni time wasters na kuna watu ambao kwamba they add value to other people. Na hii ni concept inshallah pia tutaizungumzia. How you are going to add value to other people. Vipi utaingiza thamani katika maisha ya mtu mwingine. Sio lazima kumsaidia mtu na pesa peke yake. Hata unaweza kutoa time yako na ukao ni mwenye kusaidia watu wengine kupitia time yako. Yani kuna njia nyingi za kusaidia watu. Sisi tunafaa tuwe ni watu wa kusaidia wengine. Ukiwa mtu wa kusaidia wengine na nia yako ni safi, utapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Pia wewe utapata furaha katika maisha yako. Kuna kitu utapoteza unapokuwa umesaidia mtu? Kuna kitu unapoteza. Okay? Mbali na hivyo, utakuwa umeingiza furaha kwa maisha ya watu wengine. Kwa hivyo sisi tunapoishi, tunafaa ni watu ambao kwamba ni watu wa ku add value to other people's lives. Okay, we are not there. So, tunazungumzia kuhusiana na time management. Okay? Idaratul waqt kwa lugha ya Kiarabu au tanzimul waqt. Kitu cha kwanza, before tuanze kabisa, we should assess how we are using or how we are consuming our time. Lazima tuangalie vile tunavyotumia time yetu. Leo ni juma ngapi? Leo ni Jumanne, si ndio? Na sasa takriban saa 6. Tangu tuamke asubuhi. Tuangalie tangu umeamka asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka sasa hii. Umefanya kitu gani ambao kwamba ni cha muhimu? Na je, umepoteza wakati gani? Na je, umejipangilia vipi kuhusiana na siku yako? Ukiangalia watu ambao kwamba wamefanikiwa katika maisha yao. Sawa, ni mtu ambao kwamba ni alim, ni mwanachuoni amesoma dini. Okay? Au ni mtu ambao kwamba ni mwandishi wa vitabu. Okay? Au ni mtu ambao kwamba ni successful entrepreneur, mfanyi biashara ambao kwamba amefanikiwa. Au ni mtu ambao kwamba ni professional amefanikiwa. Hawa wote bidunil istithna, without any exceptional, ukiwauliza miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinawafanya wao wakuwe successful ni kwamba walitumia muda wao vizuri. Sasa sisi tunafaa kujua namna kutumia muda wetu vizuri. Na hii hairelate whether you are rich or poor, no. Whether you are student or a working class, as long as you're a human being, uko na akili yako timamu na uko na energy, unafaa ujipangilie vile utatumia muda wako vizuri. Sawa. So point number one katika kutumia muda wako vizuri, set a goal. Ukuwe na lengo fulani katika maisha yako. What do you want to become in future? Okay? Yeah, kitu gani unataka kuwa katika maisha mbeleni? Unataka kukuwa mfanyi biashara mzuri? Unataka kukuwa da'i, mtu ambaye kwamba anafanya da'wa na unalingania watu vizuri? Unataka kuwa hafidhul Qur'an? Unataka kukuwa imam? Unataka kuwa mwalimu? Unataka kuwa engineer? Unataka kuwa pilot?
unataka kuwa mtu yote, unataka kuwa miongoni mwa vitu muhimu ni kuwa the first thing you set a goal. You set a goal. Sasa hii unaweza kupata kijana mmoja ako miaka 22 na kijana mwingine ako miaka 22. Wote wako miaka mingapi? 22. Huyu kijana kwanza wa miaka 22 amehifadhi Qur'an. Sawa? Na huyu kijana mwingine wa miaka 22 hajahifadhi Qur'an. Tofauti ni nini? Ni kwamba huyu mmoja alitumia muda wake katika kuhifadhi Qur'an. Alipofika 22 years old ikawa amehifadhi Qur'an. Na huyu mwingine hakufanya nini? Nadhani tumefahamiana. So one of the differences like we said before ni vile walitumia time yako, time yao. Sasa mimi na wewe tuseme goal yetu ni kuhifadhi Qur'an. Okay? Unasema mimi inshallah before niondoke katika hii maisha dunia nataka niwe hafidhun likitabillah. Hiyo nimehifadhi kitabu cha Allah. Hiyo ni goal ama sio goal? Goal. So sasa ukitaka, if you want to achieve that kind of goal, unataka kufanikiwa katika hilo lengo, one of the things that you are supposed to do ni kupangilia muda wako. Kupangilia muda, useme mimi kila siku nitahifadhi half page, for example. Au mimi kila siku I'll just memorize 5 verses. Ama mimi kila siku nitahifadhi 2 pages. Si kila mtu ana uwezo wake kuhifadhi kulingana na mambo yako ya siku na mambo unayoyafanya, si ndio? Yeah. So mtu anafaa kupangilia. Mtu anafaa kuwa na mpangilio. Usijiwekee pressure mingi. Yeah, ukitaka kufanya mambo yako na kufanikiwa katika maisha, unapokuwa unaanza taratibu. Kama vile gari. Unapokuwa unataka kuendesha gari, si gari inaanza slow, alafu ndo speed na ongezeka. Ndege inapokuwa inaanza kuondoka, inaanza polepole kisha inapanda. Unaona? Pia katika maisha tunapokuwa tunataka kufanya vitu vyetu, unaanza pole. Hata ukitaka kupika chakula mzuri, si unaanza polepole, unakata tomato, unaweka, unakata kitunguu, unaweka, unawasha moto, unaweka mafuta, unaweka chumvi, unaweka polepole mpaka chakula kinakuwa kizuri. Lakini kile chakula kukua kizuri huwa kuna time imetumika pale. Kuna time imefanya nini? Nyumba imejengwa imekuwa mzuri. Kuna time imetumika mpaka ile nyumba imekuwa. Nadhani tumefahamiana. Sasa almuhimu katika maisha tunafaa kuweka goal katika life yetu. Unataka kukua nini in future? So wakati unataka kukua nini in future, what are you doing currently? Because the results of future, yale matokeo ya future ni kulingana na mambo ambayo kwamba tunafanya leo. The things that we do today determines our future. Determines our future. Yeah. Unataka future, mfano ukue wewe ni mfanyi biashara mzuri, jipangilie kuanzia sahi. Nathani tumefahamiana. Okay? Unataka kuhifadhi hadith. Ukue mtu ambaye kwamba umehifadhi hadith maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri na kufaidisha watu, anza sahi. Kila siku hifadhi hadithi moja. Na ujipangilie time yako vizuri. Na katika mambo mazuri ambayo kwamba utafanya inshallah ili ujipangilie mambo yako ni uwe unafanya kitu kidogo chenye kuendelea. Unafanya kitu kidogo chenye? Mfano, nitachukua mfano kuhifadhi Qur'an. Jiwekee tu ya kwamba mimi kila siku nitakuwa nahifadhi half page au 5 verses ama 1 page. Let's say 1 page kila siku because ni rahisi, okay? So hiyo 1 page unaweza kuifanyia breakdown. Sawa? Uhifadhi tu aya 3 alfajiri ukiswali. Dhuhur unahifadhi aya nyingine 3. Hizo ni ngapi? 6. Ikifika asr unahifadhi aya nyingine 3. Hizo ni aya 9. Si ndio? Ukiangalia umehifadhi aya 9, hiyo ni roughly 1 page mfano. Ikifika maghrib unafanya murajaa na isha unafanya murajaa. Unaona? So ukikumpangilia hivyo, imagine hiyo ndo lifetime. Hiyo ndio routine yako ya kila siku. At the end of 2 years, at the end of 3 years utakuwa umefanya nini? Umehifadhi Qur'an bila pressure mingi na umekea time kidogo na umepangilia vizuri. Unaona? So kumalizia kabisa because of wakati, kama vile tunazunguzea umuhimu wakati na sahi, sasa time haita turusu. Sisa tuwezi kukaa hapa the whole day we are talking about this because we have other responsibilities. We have other duties. Unaona? So almuhimu, tunafaa kujipangilia time yetu vizuri. Na kitu muhimu kabisa, inshallah tuwekeni nia kuanzia leo. Kila siku, unapokuwa unaenda kulala, ujipangilie kuhusiana na kesho yako. Kesho inshallah, kesho ni juma ngapi? Kesho Jumatano. Inshallah tomorrow I'm going to do 1, 2, 3, 4, 5. Ukiamka asubuhi itakuwa kuna plan. So you have to follow the plan ile umejekea.
fanya hivyo kwa muda miezi miwili mitatu, wazungu anasema you will thank me later. Lakini kufuata hiyo pia si rahisi, it's not that easy. Hiyo kuandika hiyo wanaita to do list, hata unaandika kesho mimi nitamka nitafanya hivi nitafanya hivi, mashallah kuandika ni rahisi, lakini wacha kesho ikuje, shetani anakuja, bad friend anakuja, distraction inakuja. So you need to have self control. One of the things that we are going to talk about inshallah is self control. Uwe unaweza kujicontrol, sio kukontroliwa. Unaona hii mitandao inatucontrol sisi. Sasa ni time ya sala, unafaa uzime simu uende sala, lakini bado uko kwa Instagram, uko kwa TikTok unafanya hivi. Are you controlling the TikTok or the TikTok is the one controlling you? TikTok inakufanya nini? Inakucontrol. Sasa hii ama tuseme imefika saa moja usiku unafaa ukwe nyumbani. Lakini hujafika nyumbani saa moja za usiku, uko na marafiki, unapiga na wao gumzo. Are you controlling your friends or your friends are the ones who are controlling you? Your friends. So we should have something that called self-control, whereby you control yourself. No one is controlling you. Na Allah subhanahu wa ta'ala mitupa hiyo ability. But niwaambie kitu kimoja, wallahi it's not easy. Sio rahisi. One of the things yenye inatakana ni ile tukazungumzia jana. Sabru. Lazima ukuwe na patience. Kama vile kufunga Ramadhan. Wakati tumefunga, si unatamani ile chakula. Na unatamani ile juice. Lakini haukuli, umejizilia. Ile ndo inaitwa self-control. Umejicontrol from eating and drinking because of Allah subhanahu wa ta'ala. So, tukue na, chukua tu hii point moja. Miongoni mwa vitu ambokwamba itatusaidia kumanage our time. We should have a goal katika maisha. Na katika hiyo goal, ujipangie. Kila siku, wakati unaenda kulala, tengeneza to-do list. Ujipangie time yako. Usipo ujipangie time yako, utapangiwa. Usipo ujipangie time yako, utafanya nini? Utapangiwa. Kuna mtu atakuja kupangie time, akupeleke vile anavyotaka yeye. Eh? Mfano mbaya ambao kwamba sio mzuri, kama vile mbuzi na ngombe. Mbuzi sana kontrolewa na binadamu. Akitaka ingie huko ataingia, akitaka afanye hivi ataenda, akitaka akimbie atamchapa, akitaka unaona, anakuwa control. But sisi we are not animals. We are human beings. So we should control ourselves. Otherwise I insist na kumalizia kusema, if we are not in a position to control ourselves, the outside factors will control us. Zile vitu za nje zitafanya nini? And let's ask ourselves this question. Are we controlling ourselves or we are being controlled by others? Yes, is it already control? Ama tunakontroliwa? Hebu tujiulize hii swali wakati tumalizia hii kipindi. Abdulaziz na Maslah na Muhammad. Tujiulize. Je, sisi tunajikontrol katika maisha yetu ama sisi tunakontroliwa ama tunapelekwa? Hiyo ni kitu muhimu. So kuanzia leo tujieke fikra kwamba we shall shape our lives the way we want by the will of Allah subhanahu wa ta'ala, by the will of Allah subhanahu. Tunafaa tu shape life yetu vile tunavyotaka. Sawa? Yes. Unataka kuwa hafidh al-Quran? Jishape vile utakuwa hafidh al-Quran after 2 to 3 years. Okay? Unataka kuwa wewe ni sheikh, unafanya da'wa na unalingania watu katika maisha yako, jicontrol, jipangilie, usikubali kupangiliwa. Unataka kuwa successful doctor ama engineer ama pilot or any other profession, jipangie sahihi. Shape your life. Na usifikirie kwamba sina dona, wewe usifikirie kuhusu pesa. Tawakkal ala Allah. Do your best and leave the rest to Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani tumefahamiana vizuri na tumefaidishana. Inshallah tutaendelea katika vipindi vinavyokuja. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze, atusamehe madhambi yetu, atufungulie riziki ambayo kwamba ni za halali, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe afya ya sisi kuweza kufanya mambo mazuri, na tunamuomba Allah tuepushe na mambo mabaya, mambo ya shari, mambo ya sihiri na hasad na ain na mambo ya shaitan na mambo mengineo, na tujalie jannatul firdaus, hiyo ni makazi yetu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.